hapa Nairobi, tutasimama na SG wetu na Apewe Heshima. Hajaongea, nasikia watu wanauliza nani ametuma SG. Sisi ndio tumemtuma. Yeye ndio mwakilishi wetu wa chama. Wanapokaa chini katika One Kenya, Azimio One Kenya Coalition, he's representing our voice. Na hiyo sauti akituletea sasa, mutaisikia kila siku kupitia runinga, kupitia simu, social media na katika baraza zetu. This conversation must continue, maana watu wetu wamedanganywa. Si walinisikia wale ambao wanaletewa fertilizer. Fertilizer unaletewa nini hakuna mvua? Sasa wamekosa mvua, wanasema tukutane tufanye maombi ya taifa. You cannot mismanage a country and solve it just a prayer for rain. Our country needs more help. Not just from kuleta mvua. Tunataka tuondolewe uongozi ambao uliingia hapo bila hata idhini ya Wakenya. Waliiba nafasi yao kuingia katika serikali. Tunawaomba kwa heshima, just resign. You cannot take this country, as our SG said, kama wheelbarrow. Wheelbarrow was just a slogan, but a country is bigger than a wheelbarrow. Santeni. Thank you very much. Thank you very much. Huu ni Ramadhan kutoka Kibra. Na kwanza mwana SG na shukuru sana. Na ningependa kuwashukuru wana Jubilee kwa kukua part of the People's Baraza ambayo kwamba inaendelea nationwide. Na sisi kama Jubilee tutaendelea kuwa part of the People's Baraza na tutaendelea kuhudhuria mikutano ambayo kwamba inapigwa na Azimio Kenya mzima. Na ningependa kuwaomba wafuasi wote wa Jubilee, musibaki nyuma, kwa sababu we are part and parcel of Azimio. Sisi ni Azimio na Azimio ni sisi. Kwa hivyo napenda tuendelee kuhudhuria mikutano na tukue frontline kutetea haki yetu kama wana Azimio. Na wikendi ujao, wikendi hii ya kesho kutwa, Jumapili, tutakuwa na mkutano wa Azimio Kibra. Ningependa kuwaalika wote wajitokeze waweze kuhudhuria ili tuweze ku